Bao market in Kakamega. Why we have so many poor people? Where I come from, we have so many dogs. The dogs that were in Madare North, wachaina walikula wakamaliza. Unasikia tu kadogi kamefanywa kitu kamewekwa dawa kamepotea. But we shall export dog meat to China. We shall export hyena meat in China. Because fisi, hatuhitaji fisi katika Kenya hii. Mchina nakulanga fisi. Na tukichukua mimi nasikia 1000 fisi 1000 fisi 1000 naume wako na makende 2000 na mimi nasikia hiyo makende ya fisi ni dawa kwa China. Let's speak it the way it comes.